Sasa ni watu wangu, so natumai mkopoa, so mi nikopoa sana. So leo nataka nikuje niogerelee kitu moja ya kusema Amerika kuna pesa. Amerika kuna pesa. Unajua kila watu mwenye, kila mtu mwenye ako na ndoto ya kukuja Amerika kuna vile huwa anajiuliza, so Amerika nikienda nitafanikiwa? Amerika itakuwa the bridge ya kunisaidia kutimiza ndoto zangu, kutimiza goals zangu? So lakini mkikuja mnaingia hapa online mnakuta type mbili za watu. Kuna wale watu wana discourage watu kukuja Amerika, na kuna wale watu wanakuambia Amerika ni kuzuri. So ni nani utasikia? Ni motivational speaker mgani utasikia? Ni huyu mwenye anakuambia ugumu wa maisha, ama ni huyu mwenye anakuambia kuhusu Amerika ni kuzuri? Na ni nani anaongea ukweli? Juu wakati mwingine naona kama niliona post nyingine mtu amecomment akisema Amerika ni kuzuri, lakini jamaa mwingine kwa hapa anasema ati acha kudanganya watu, waambie ukweli, kuna bills, kuna nini na vitu kama hizo zote. So ukweli wa mambo ni huu, juu mimi ni mtu mkweli na mimi sipendagi kuficha watu. Mimi nakwambiaga picha kama ni white na black, mimi sikuja hapa kuonyesha the white side ama the black side. Mimi nakuja na kuonyesha the way it is, na kuonyesha the reality ya white side na the reality ya black side. So first thing first, ukiona mtu mwenye anataka kutoka Kenya kuja hapa America, ni mtu mwenye maisha yake sio stable. Kitu ya kwanza tukubaliane, huyo mtu anaweza kuwa hata anapata kaka, akona kakazi, unaona, but kazi za Kenya ni zile ndiwaambia sio promise. Unaamka leo wewe ni minister, kesho umepigwa karamu, umefutwa. Minister mzima ulikuwa unapata a million, umerudi nyumbani umefutwa. Sijui unaamka wewe leo umechaguliwa MC miaka 5. Alafu sasa after hiyo hushaguliwi tena. Ulikuwa umejiingiza katika madeni na mapesa yako ulikuwa umeweka maisha standard ya juu. Tena unarudi huna kazi. So in short wewe ni daktari mkubwa. Yaani in short Kenya makazi ni zile sio promisable. Kitu cha pili, Kenya ni kitu moja. Unaweza kuwa wewe ni daktari, si ndio? Lakini utakuja kuridhisha huyo mtoto wako huo daktari? Hapana. So unaweza kuwa wewe uko na biashara, lakini huyo mtoto wako utakuja kumridhisha biashara? Labda uko na biashara inakupatia 500,000 a month, ndio ni nzuri sana. Lakini hiyo biashara tuseme wakati utakuja maybe ugojeke, utakuja maybe kitu kihappen, umefuga biashara ama hata hujafuga biashara umekufa, hiyo biashara yako utaachia watoto, watakuwa na ile akili ya kulani hiyo business, ama utakufa biashara yako ikufe na wewe? Sisemi hivyo, ni point nataka kubring hapo. So all those tuition and all those reasons ndizo mimi zinachangiaga niwaambie kujeni America. Na hakuna pressure, sababu maisha sio ngumu. Hata ukikuja America usidhania ati pesa utakuwa ukikaa kwa nyumba hivi, pesa zinakuja kama miujiza. Hata katika Biblia sikusikia mahali ati Yesu alifanya miujiza ya pesa zikateremka ati zikamwagika kama mvua. Sikusikia miujiza kama hiyo. Kama wewe ulisikia mahali kulifanyika miujiza kama hiyo, niambie. So kila mahali kuna challenge zake na kila mahali kuna ugumu wake. Hata ukikuja hapa America lazima ujitume. Na hata ukikuja hapa America lazima, kila hii ni nchi na iko na system yake, lazima ulipe tax na lazima ulipe bills. Unaona, juu bills, ukisikia ni bills, ni kama nyumba, ni kama nauri, yani hata zenye tu bado Kenya unalipa. But ukikompare hizi nchi mbili, hata kama kuna ugumu wake na changamoto zake, mimi naweza recommend kukua hapa America. Kwa nini? Hapa ni pale tunasemaga kuna kufa na kupona, ni ile kuna kujipidua. Hii si kama kasigurum kare ati kitanda kimeguza kona, huwezi jipidua hivi na vile. Hapa ni ile kibedroom kimekaa katikati ya nyumba. Unaweza tokea hii side, unaweza tokea hii side, unaweza tokea mbele, unaweza tokea nyuma, unaona? So hapa America manzee kuna pesa. Hapa America kuna pesa, na mtu yote ambaye anatazama hii video na kwa America na anataka kufanya nini? Anataka kupigana ati hapa America hakuna pesa. It's just you are planning. Wewe kama uko America na haupati pesa ama hautapata pesa na uko sure maisha imekuwa ngumu kwako, mimi na kudoubt sana. Kama uko na mikono yako inafanya kazi, kama uko na akili inafanya kazi, kama uko na miguu inafanya kazi, bwana useme hapa America hakuna pesa? Na labda hata wewe ukitoka Kenya ulikuwa mtu broke, hata hauko unapata 100,000, alafu unakuja hapa America unaanza kusema maisha imekuwa ngumu. Maisha hiyo ni ujinga sana. Kwa sababu gani? Ukijua kama hauani pesa ambayo inatosha, uko na chance na nafasi ya kufanya kazi ya pili, si ndio? Kazi moja inaweza kulipia bill, kazi nyingine inaweza kusaidia kuwekeza na kusave na kuinvest. Ukijua kama hauani kazi iko na pesa, uko na nafasi ya kurudi shule uji upgrade. Juu hapa America niliwaambia lazima ukuwe na skill. Hapa lazima, si pahali utalala tu hivi udhania ati hapana. Hapa masomo iko valued. Enda shule bro, enda shule. Si kuna a lot of tutasema aje, sponsorship ambazo zitakusaidia za kiserikali za kupata school fees ya kwenda shule. Kama sio shule, kama hutaki kwenda college ama university, tafuta trade. Ukienda kwa community college, ukienda pale kwenu kuna a lot of chances.
serikali inapeana trade prabbing sijui nini, hata kwingine kazi zingine na trade zingine hata hauhitaji kwenda shule. Unaona kama ukienda kwa prior kazi shipyard unaenda wanakutrain on site, yani wanakuajiri kazi na wanakutrain on site, na ni kazi mingi sana kama hizo. Mimi nilikuwa nafanya warehouse, tulikuwa tumefunzwa kutengeneza engine oil filter, mimi walinitrain on site na walinilipa. Yani mimi nilikuwa ni kama engineer, ninatengeneza engine oil filter, hata saa hizi ninaweza kutengenezea. Because of why? Nilienda pale nikapata kazi na nikakuwa tayari kufunzwa, 2 weeks ilikuwa enough, wakanifunza on site na wakaniajiri kazi na nikaenda wakati huo ninalipa. So hapa America kuna more chances na more opportunities, unaona. Kitu cha pili kinafanya watu waseme hakuna pesa ni lifestyle yenye watu wamejienda kujiekelea. Kama unajua kazi yako hailipi, bwana uishi above the your minimum ama exactly at your minimum. So kama unajua kazi yako hailipi, wewe ni yule msio kupata $15, bro, usikubali tu uishi below your minimum. At the end of all of it, chenye unahitaji ni mahali pa kulala, si lazima ikuwe ni fancy house. Unataka mahali pa kulala, unataka kukula, na si lazima ukuwe ukikula buffet, sijui ukikula out, unaweza kuwa ukipika tu. Kupika actually is cheaper than kukula kwa ma restaurant. Nauri, means of transport, si lazima uende zile gari expensive, unaweza nunua gari simple, unaona, na vitu nyingi sana. Na hata ukikuwa na hiyo gari, kama unaweza ifanyisha kazi ya DoorDash wakati uko free, si kulala ama kusema uko desperate. So in short, hapa America manzi, wewe ukikuja, one thing nitakuashua, kuna pesa. 3 things. Kitu ya kwanza, lazima ukuwe na planning ya venye utapata hizi pesa. Kama unajua kazi yako pesa zako hazitoshi, kuwa na plan ya venye utapata extra money. Either utafanya vitu kama DoorDash, either utaajiriwa kazi nyingine ya pili, either utaenda shule, kuwa na planning. Kitu cha tatu, cha pili, be disciplined. Na hiyo inakuja pia kwa planning. Unaona, uishi kulingana na standard, live below your minimum. Sijui kama hiyo ndio point nataka kusema. Si lazima uishi hiyo maisha ya juu, si lazima ukuwe na iPhone na nini. Unaweza nunua simu cheap, unaona, live below your minimum ni kwa saizi, lakini unajua mwishowe na keshowe maisha itakuja kukua sawa. Jambo la tatu, muweke Mungu mbele na Mungu akusaidie. Mungu ndiye anakupatia hekima, Mungu ndiye anakutanguliza katika njia zako, Mungu ndiye anakuepusha na mambo kama magonjwa. Juu nilikwambia hapa America kitu kinaweza kuja kikuangusha ni vitu kama makesi, vitu kama magonjwa. Hizo ni vitu zingine hatuwezi control. Hizo ndizo vitu mimi naelewa, ukisema mtu alikuja akapatwa katika hiyo mambo, maisha ikakuwa ngumu, hiyo ninaelewa. Lakini kama wewe hauna hizo vitu zote, Mungu amekulinda. So ukikuwa na Mungu anakuzuia kutoka kana hiyo mambo. Na ukiwa na akili yako uko smart, ukiwa na mikono yako uko smart, wewe kuja ufanye kazi, wewe kuja na utafanikiwa, unaona? So nikiwind up my point, juu kuna watu wenye wanatakaga sasa kusema, mimi Kenya hata sijui hata kama unapata 1400. Mimi nitakwambia hapa America you can save more than that. Na kitu cha pili, uzuri hapa, kama wewe unajua unataka kutengenezea watoto wako maisha mazuri na msingi mzuri, walete hapa mtoto wako ukikuja na yeye akiwa 15 years high school hapa, atakuwa high school but atakuwa akifanya kazi. Sio kama Kenya hata mtoto anasoma hadi university hajui atapata kazi hapa. 15 years hapa anafanya kazi, 17 years ana, in short, kuja hapa America because of your watoto wako. Unajua hata wewe mwenyewe ukishindwa kuwapatia maisha mazuri, atakuachia urithi, sijui kuachia manyumba, kuachia biashara. Pia wao wakifika umri fulani, wako in a lot of opportunities, they can wake up, they can work hard and they can build their life. Hapa America si lazima ushida ukifikiria kupatia mtoto maisha mazuri. Labda akiwa mtoto mdogo, lakini akifika umri fulani hata yeye mwenyewe anaweza ingia uwanja na apambane. Kwani sisi tumekuja tukiwa wazima na maisha yetu imeshika mwelekeo, bwana mwenye amezaliwa hapa maisha yake, unaona? So in short, America kuna pesa, hata kama una half a million, unaona, na unataka kudream more kuja America, una half a million, unajua unataka kupatia watoto wako future mzuri. Unaweza kuwa una half a million but swali ni moja, utakuwa ukian for how long hapo Kenya? Hiyo half a million watoto wako watakuja walidi wakiwa akipata half a million kama wewe? Kama ni hapana, wewe kuja America because there is more chances, there is more opportunities. Na pia I don't know, may God bless you, may God be with you, and bye bye.